Usiku ukiona ngwati halafu uko tu peke yako, halafu unajiuliza kwani unafanya nini mjamaa? Uko kwa ngwati, yani uko na demu kwa pona hapa, unajiuliza kwani ni falanga nina ndo shida, si ati tunafanya lakini unadu nini na bado utoana chini eh? Sama jamaa iko hivi bana. Saa siku ingine nitochanga demu yangu tuingie kathrisam fla thrisam fulani, sindio? Akumbe thrisam esi tumeenda nini nini nini, tumetoka chini nini nakavyoga lango aligojea esi ikabaki sinapiga pas. So the next day asubuhi yenyewe akaniuliza nakaulizanga rifi yake kwani nini mbaya. Rifi yake akaambia labda huyo labda alikuwa anakuchukia nini nini. Niliisha mbaya. wase esi matrisa mzo uudhi man. Saka mko watu watatu hapo, alafu dem moja anakuja hapo na nini msana kujianga sana ndio hiyo ni mbaya. Enye majamaa jo hasa walitezi mambo za filter. Saka mtu akutinda alafu pia mavijana mnatumia filter hii kitu ni za wakaje? Nyote mnatumia filter ama high angle hapo, na pia udema mnatumia filter ingine. Sasa mtapatanaje kwa klabu ama nini, kwa restaurant kama kutinda?